إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وتكف كم جوهر مكي سوى إيا فكار ستيم إكاون غرجو زيا يابو هكاتي باكيشا نب دو تروى منويت نب على راها كرجمويل زاني إنم نمركوتو وإيواسواس ibidirenge memu tu atuwa rimweleze namna ya utoa iwasiwasi tabofu bana kuja yonja iwasi midimweleziwe namna ya utoa iwasiwasi yemu kuja utoa iwasiwasi je kange na zindongo na zivumbua jana pia asahatu wasaje tuaje tuanze le fichu tasiba kisha na 3 minutes basi na rivumbue ekiswa numero 7 na balaze kiswa ngizo 10 shakar na wahiri zitimiz na rtswele zambavi e numero 7 enda hii kiswa ya jiri jiko centre mashishiondo tjo tsaha haina mundu ya jiko centre ne santima ya hekiso aina ulopre ya tape bala yishiendo na jiko centre ya kiswahili très important endai mucho shababi jweni akaanza mbaba hahena mtsatsai wala dunbar mucho akovenza baba hena mamae swaf akawa respect akana mastehi na adabu yanza mbabahi na mtata mbabahi wasuli daraja ngo wandu maduhazi mbabahi amtu mduhazi swaf aduha mamahi nge mtu vye nge mtu mduhazi yu wanza mbahazi ya kufanya yu liwa salasumi atu dirham 300 dirham example na tuhamba 300 euro memu kena ushanje wa memu shosha iliri facilite mrelewe katu namba dirhamu na reali kamna helewe na tuhamba example euro akauliwa 300 euro ze 300 euro zila ya uja hanga la mzaza hina mbaba yetu kodahoni kajalola moto uo raha kajalola kajakana situasyo ya ulola raha kalola subhanallah ya hanga la mzaza hina mbaba ya walekeza zinogo pia usukula mzaza halala mama hebo ya lala akansi yena mbabahe ubandani hosalo kuhadisiyo mbabahe nge mnumdu hazi haisha mri ya remu mlangu mtaramu mlangu hindi habu wawo mlangu hatuona mru hanjia direct katungu renga example ya turuwasa katu renga katungu renga ilire lewendo mru ha remu mlangu hindi habu hobuwa mru la turuwa direct hanjia hoda hona kajadora salamu ya lauli hatonja direct hosalo hajaha milimbaba ya moto hajuu kana ya mri haja ula uju mbaba haina mzazaki haukata juhuja hatonja hosalo direct hafubale zina la mbaba bofula inga ya utama mchu hanjia ya mri wala hanjia hajaha wawuso mbaba ya moto ula hamambia we widi la mati widi tupate mapesa hangu deja atabasa kujashinda wa yaliva mbula hadungu mbaba wala hamdea hata kujalibe mapesa hangu kujantimilize mapesa hangu na wada mzadu ya mdu mshao kamjaliba kujuhoka yuzu za ujira tabasa yokiri mshie kiswa hundu tzidwata mjiko santra nrono mjiko santra nrono mshie mna kiswa uwe très important na yeye ujira tabasa mbaba mro juenda para madene no yangali mwana ya mloze ya mwashi ya mlekezisi tsatsi mbaba ula jaba kine malene ala katushindo ya liba yokira ukekira muzisoni au mtsadzanja malene ni apara hanga le mwana hamsumesa hamluoza mwana mshula jangu fonyo hazikatsina jana na bale mtsadzanja madene hata sibudi mwana kwela una mtsadzi utwanja madene hata sibudi mwana hone hizo ula mbaba ula mwaje mwambie mbaba ula kanili ibe mapesa hangu mtoto unliba tijiji emoto la hasikitia weshema kalimala mbaba yakurongoziwa yeka jaku juka mbaba hengu hilo yuso pia mbaba yeka jamambia mtu la sikiti ya rohata mtu le huu isikiti ya swafu iruhunge tabi hao mtu la hanjia hoshamroni woyanjia hoshamroni mtu la afanya woyanjia hoshamroni mtu la subhanallah nasi wakariba kisha na 3 minute ilereste 3 minute woyanjia hoshamroni hula yendarenge mapesa yakanayo yakaya 3000 dirham na tsamba 3000 euro hauzisa ula mruka embaba ngongo mwe yoralinga
lamramba baba hongane mwiyo 5000 dirhams yani exemple na rambe 10000 euros exemple 10000 euros apesa menchi 10000 euros ne moto yuli bondo ngoza 300 euros exemple 300 euros baba hongo yilo 10000 euros ne moto danjo chambroni abuemba fuko yae abuemba bahalu wae atowa 3000 euros ya zia 3000 euros zila hadunjilia ya jia lole zila akunjilia ya lole ya jwa huja ya lole mala sahau ya mwana mshe uhaungwa juwa we mwana ya mwana mshe deja hasafanye fiance wasa wakaza wa usiku wala hadunjilia haina mwezi ya liwe trosairo ila mala ngutorenga yesa haeha yedwe saharu miyoda huonye na mbabana mtati haihe mna sawala haka ujuma uye hasa hata ngujuka wafanya maha mirao na otonjilia haye himla reali wole ya jia lole deja hasa fungia nane mwana mshi mbaba hasa ngujue famia hii mwana mshi ye ndola ise kaziwa vala ye mna pesa ile 3000 ilande mahari ilande zendongo pia ilande masurufu ilande mbendo ajoka uhula ilande nguwa ajoka uhula vai zendongo pia nguzari mwe 3000 ilabala 3000 euro mwachu yunga pesa menchi sima shashi mwachu sima shashi pesa menchi kunjila kanzi darenge mna riali wahi wala yaiha mbabahe kajaka ujoka wala haka uyika mna riali wahendo wala hajaba la hamambia wala mru wala uka wabangu yu mbaba hangu samili dirhama example 10000 euro na haba arenga ze 3000 zina ze 7000 za baki kamjudo huliba hata ntimizi nso zilifa hata ntimizi arenga ze 3000 zina utsita bishamba bangu tsena utside yemba bangu tsena mbudo ni wona mimi mbudo je wona uzisa haini mwezi mcha udoni uzisa haini mwezi mcha udoni wona je wona wona mimi imbaba ulaha ya santima imrenge imbaba ulaha shemeza ndi solila imbaba ulaha mba yema pesa ya nungu ya parasada kubumwana hangu mutamba yonda la nadoye ha shele mdola ila rafunga njoka nza nlole umwezu jao njoka hanza nlole lafuti doye ha umwezu jao nje nlole ya hema harina izo pia imba baba hambia ula mdu mrejeze mwana hako mapesa mrejeze mapesa daya ungu joka ulole umwezu jao ya uhafungu ndola uhalikeze mesha haja ulole mtirati ya menge mesha he ya menge ndola hasibabu ndami mrejeze mutamba karadhibu mbaba karadhibu mbaba habala ula mjeni enda tabu wanzamba ze 3000 izo tsunika mdudo je wunuzi samjo liba ya baki ya tantimizi ula mba kabati tabu mdudo je ni huwana imoto hareje iho fukuba ndani haje habusu mbaba he uso habusu mbaba hahe uso azingarumu na mbaba he habusu mwambia mbaba ya abati hasa limalu kaliri hami mapesa la mabititi rahane faluri ya hubu mbaba mapesa la mabititi rahane zuwa nrenda bu mbaba mapesa la mabititi rahane bu wanzaya ya la mabititi rahane zetabu waziona wakati waka unlela ya la mabititi rahane faluri ya hubu mbaba shilatishi ntubu mbaba katsinzu lama fitsi bombaba imbaba mwambie mwana yoka kansi yabo imbaba rungu mhono hai baba rungu mhono hai hakaza e mwana hebo kitwaju imbaba ndi solila aba mguna ku sitir jana mna wan sitir imbaba matsozi ya mshindi mtujwe kanga mwana we santima ya mzatsi ya za mwana e mwana ya jo sitir imbaba hai au sitiri mzadza msujwe kanga msanteo ya situation msujwe kanga msanteo ze khabari ya ukatiba kisha na 2 minute less than 2 minute shantu ya mwuzo ni kesto msujwe kanga msanteo na mna mrokuka ya matuzi yoto shinda msujwe kanga mwana mzadza mru ya kaulinda ya parwa na ibu au mbaba mru asilinda ya parwa na ibu kwa mjini gulindu ya parwa na ibu kwa soni mbaba ni hae gulindu ya parwa ni haibu kwa soni mwa huwahi wana shiwa he ya mwana mru ya za hajangu sitiri mru
tsujekanga mbona uyandisuka mdzadzongo bomkunatsile unsitiri mdzadzamre kanga ngombo ngunanze unsitiri bomonawo eka kumsitiri ngunanze unsitiri zasatsena kunanze unsitiri tsujekanga mbona uyandisa nam imbaba ezililo zimshindi imbaba imatsozi zimshindi mdzadzachuwa aparse zililo hausisa haishiye zajiri mdzadzipa hezililo zimshindi mdzadzani solila imbaba namdzadzi wakaze mwana umhono wetsuju imbaba ola mobela duwa mbona usitiri jena mna wansitiri mbona usitiri nendola ya hako jena mna wansitiri utiporona ibu ndola wa ifunga umwezu ujao wa unjilia ya mna hari nizendrongo pia waka uja wansitiri mbona usitiri wa utende kuporona ibu wando wende wa mahala waka kutine mahari kutine mbona usitiri jena mdata hama mbela duwa mbaba hama mbela duwa tanasi motola halala makini tranquili kabata tambata halala tranquili watina bata entuabili genza he hazini wenda uhazini yuli watuwa sadira msobe yu tuwa sairo yuli watuwa sairo example tuwa sairo uhazini haono manzani wahe watona na mahaminji kwa manzani waka umla ulia ngoona dizane kwa jaunana wala ulia nangi normali safa safa wano wana mayaboje salamu mbila amba ngojuoka kamina patro wahangue patro uo mwanzo mrohazi muaminifu mwenza rohonje mawa mastehi Siwono kakerini utashieye. Simambio kamina mwanzani wangu. Chumurenga hazini. Lafu mwanzani wangu. Nda wetu kautahi. Kango chokiri. Hachumurenga hazine patro uu. Mwanzo mbuo patro hazin jema. Ndodondo. Kuchulipa mapesa. Walamba kapatitabu. Inarira hadisi. Hadunga na hende hula. Mwenda hula une patro. E patro hadisi. E patro achiliwa. Kamambio kaa. Kamjodo huliba. Kamsata kashara alifu. Kamjodo huliba. Rongoza 1300 plus a double 1300 mjudu kuliba rongoza 1300 haina mwezi 1300 murengo hazini nanga mhuniko chevali utodo pashia uje hazini utujo tabia mhuniko chevali ladio nswabili wotasi kamhuniko chevali utodo pashia weja hazini wotasi chevali udoli wana 1300 tibasi Yende wa prepare udemisione hazi wakufanya satsurenge hazi mkono. Motola ndi solila. Motola remeji. Motola hakawuha. Guangalio. Hakawusha honwaji. Haranze mfa umekota hakawusha honwaji. Handi suhamba. Sodaktu duwa akaya abi. Ashemeza. Sodaktu duwa akaya abi. Sikubali yedu wabumbaba wanombelea. Sikubali yedu wabumbaba wanombelea. Yedu wanombelea sikubali bumbaba. Sikubali yedua wanombela bumzati. Yedua wanombela ijema kubula. Sikubali bumzati. Sikubali bumbaba. Yedua wanombela jana masuki ijema kubuli bumbaba. Mungu hansitiri jana mna nakusitiri bumbaba. Mungu hansitiri jana mna nakusitiri bumbaba. Sodaktu dua akaya abi. Sodaktu dua akaya ummi. Sodaktu dua akaya ummi. Sikubali yedua bumbaba wanombela jana. Mungu hansitiri jana mna nakusitiri. Yepatola muzisa yurene. Engoli luenji. Eza hundenji. Imotula mambie hadisi. Woya mambie hadisi ila. Yepatuwa shemeza. Imotula mambie za mhunda ni namna ya hunda mbaba hine za mjilia. Yepatuwa shemeza ndi solila. Yepatuwa mba alai ya dayunuka. Yepa bakira linga. Yedine mbaba hui bakira linga. Mba tsiliwizi 3,000. Wabakisa 7,000. Mapesa untina uwe hunda mtufanya hazi ndu njilia njini ya liwe. Yepatuwa mba alai ya dayunuka. Kamlibu edi na mbaba hu. Zesati mile zaba kinga mzilivu. La ilaha ilomu. Zesati mile zaba kinga mzilivu. Zesati mile zaba kinga mzilivu. Ketunjaru mshahara hao. Mshahara hao ze mil tuwasa se apar. Yeshevali na unika yu apar. Hanjavali habu wa habu edi. Habu wa sonduku. Hatuwa zesati mile zila hamnika. Balongo libi mbaba hu edene. We mwana warathi bumana. We mwana warathi wasitiri mbabao. We mwana warathi wasitiri huzaya. Uhundwe rathi ya huwa huzaya. Uhundwe rathi ya huwa huzaya. Ye mwana habale mapesa. Habala mbiyo. Ngwendo ya tsahi wola mru ya mlibe. Ngwendo ya tsahi wola mwine mapesa ya mlibe.
yakajoda honi yende ambiye mbaba ezajiri yamwambiyo uzade nefuraha yemotwabale mapesa ngonziani ngwendo yebateri yake telefoni sahisa watu kufunga rjohona na maudu harimwa erdarasa pwenge numero 72 hauko wakatu sahisa yewasiwasi ngarjohito waje zamba yebateri yake telefoni isahisa zeminuti zasiwasuili 2 heures de temps na balaramba ngarjofanya lera wanusu riwasuili 2 heures de temps ngamjurisa mihirona ne maudu retimize kiswayo rjotimize neze kiswambili zabaki rjomwambiani nena mne wasiwasi kutolo hata mpaka da wondo mjikondra wa YouTube ngarjohona na maudu harimwe darasa nyondo mjikondra wa Facebook na ronane maudu harimwe darasa ogarimwa ye air boeing ye boeing numero 72 mwana wa adabu na mastehi habalia asangonziani ngwendo yende yalive ola mndu mzadzana mbabango mlindao waombele dua mwana mgo msitiri jina mnaya wasitiri Mwenyezi Mungu narikeza khair na baraka na maisha mema Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma alif baina qulubina wasahhil lana umurana warzuqna rizqan kathiran tibarakan fi warzuqna dhurriyya tayyiba hab lana min ladunka dhurriyyatan tayyiba innaka samii'ud du'a rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu 'ala nabiyyina muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katsira walhamdulillahi rabbil 'alamin